Kampuni ya Extreme Sports imezindua mchuano wa kandanda wa kukuza talanta katika kaunti ya Lamu na ambao utaanza Mei tarehe 4 na kuisha tarehe 18 mwaka huu. Tusikie walisema nini. So hii ni masikitiko makubwa ikiwa timu zitaharamika from all the way mpaka pale ilipofika isipate sponsor, ni kitu ambacho kinawavunja moyo sana, hata zile talenti zao zinakuwa zinaweza kurudi nyuma. Sports is a very powerful tool of bringing communities together. Sports is a powerful tool of giving purpose to this particular demographic. Vijana wakipata support kama hii ya Hussein Mohamed, kwa mara ya kwanza Super 8 imechezwa inaadhimisha miaka 20 na Hussein ameangazia akakuja boda ya Somalia kule kutoka Nairobi mpaka boda Somalia.